Kwa gavana wa Nairobi, mheshimiwa Mike Sonko, na wageni wote wa heshima, mama yetu, mama Amina Abdalla, wakazi wa Miritini, Mombasa County, hamjamboni! Hamjambo! Murega! Kwa wale ambao hawanikumbuki, wacha nifanye kidogo, eh? Ladies and gentlemen, you're watching Broken News and my name is Kimani Mbogo. How are you doing? Makofi, makofi, shangwe! Mimi ningependa kuwashukuru sana, yangu si mengi, mmesikia kwamba ugonjwa wa bipolar. Sitasema mengi kuhusu bipolar, manake ni ugonjwa kama kisukari, kama high blood pressure. Unaenda hospitali, unapewa madawa, unapona, unaenda nyumbani, si ndio? Ningependa kwanza kuwashukuru sana, na ningependa kumshukuru sana sana mama Amina wakiwa na Governor Mike Sonko kwa uzuri ambao wamenifanyia mimi kama Kimani. Wamenichukua kama mtoto wao. Walinichukua wakati ambapo sikuwa najielewa. Nilikuwa napitia mambo mazito. Mambo ambayo si hata nikiwa hapa mbele yenu siwezi kuyaongea. Na wamenichukua wakanipatia mahali ambapo nimekaa. Kwa hii hospitali nimeweza kukaa, mawazo yangu atarudi, nikaweza kupatiwa ushauri na daktari, nikaonekana na daktari wa kiakili, akanipima, akaniambia kwamba huu ndio ugonjwa wako na haya ndio utafanya ili kuavoid kurudi kwa ile hali. Ningependa sana kumshukuru mama Amina, asante sana, na Governor Mike Sonko, Mungu, siwezi kuwarudishia shukrani enough. Mimi ningependa tu kusema asanti na Mungu awabariki. Kile ambacho mmenifanyia ni Mungu tu ndo anaweza warudishia. Asanteni sana. Pigieni Kimani makofi mazuri. Kwa community ambao tumekaa nao hapa Miritini, kuna wale ya mama, wa mama ambao tumeweza kupatana na wao hapa wanaleta kuni. Hii ni community ambao wanapendana sana. Ni mara yangu ya tatu kuja Mombasani, lakini hapa nimekaa. Mnaona hata kamwili kama naona, si ndio? Nimekula vizuri, nimekula pilau hapa kwa mama Amina, nimekula biryani, nimekula mahamri na chai na viazi karai. Nimeenjoy sana kukaa hapa, mpaka hata nafikiria kama si vile kazi zingine zina Twitter ningekaa hapa Mombasa. Lakini asanteni sana kwa community ya hapa Miritini, watu ambao wamekuwa wakitusupport. Asanteni sana, na ningependa mwisho kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja hapa. Wajua ukiwa na ugonjwa wa kiakili, kwa sababu leo ni World Mental Health Day, ningependa kuwashukuru sana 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 sana. Wakati ambapo unapitia ugonjwa wa kiakili, kuna mawazo ambayo hukukujia kwamba watu wanakuona kama wewe ni chizi, mtu ambaye hajielewi. Lakini vile ambavyo umekuja hapa, hawa watu ambao wamekaa hapa na hizi uniform, unaona mimi nimevalia hii uniform, mtu anajisikia akiwa mpweke sana. Lakini vile ambavyo tunawaona hapa, naleta upendo mwingi, na tumewashukuru sana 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 sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Makofi mazuri.